mimi nikiwa mama wa Joyful Women Organization, ninaye furaha kwa sababu Joyful Women Organization imenipeleka mbali sana. Mimi sikujua kazi yangu nikiwa mama. Nilikuwa mama wa kawaida. Mama wa kuosha vitu na kuchunga ng'ombe na kuzaa watoto. Na lakini ilifika siku Joyful Women Organization imenichukua mbali na nikajua kazi yangu. President, kazi yangu ni Mwingereza amesema ni mimi ni woman. Woman maana yake ni mimi ni mama, mimi ni organizer, mimi ni advisor, mimi ni nurse, mimi ni kila kitu. Na huyo mama anatakana kuwa na pesa. Na ninashukuru Joyful Women Organization kwa sababu mimi nimeanza kupata pesa na nikajua kazi yangu. Ukiwa mama ama mimi vile Joyful Women imenisaidia, nimejua samani sikukuwa hata nikiona hata 1000, sikukuwa ninajua sura. Na lakini ukiniona sasa hata dola ninajua. Vile Joyful Women Organization imenipeleka ni mahali pazuri sana kwa sababu nimejua kazi yangu nikiwa mama. Mzaa anaanza kunipenda, hata watoto wamenipenda. Kwa sababu mimi ninaye pesa, nikifika huko majina imebadilika. Zamani nilikuwa nikiitwa housewife, na lakini siku hizi naitwa business lady. Kitu kidogo nikatembea, nikaanza watoto wakanipenda kwa sababu kumbe ninaye pesa. Wakanipatia jina ingine, nikaitwa mama. Kidogo kidogo mzaa ananiita mama. Nataka kukuambia story nyingine. Sikujua nitapanda ndege kwa miaka yangu, na lakini Mungu jinsi alinipeleka, nikatoka hapa nikapanda ndege nne, kutoka Kapsere kwenda Nairobi, kutoka Nairobi kwenda Dubai, kutoka Dubai kwenda Mumbai, kutoka Mumbai kwenda Aikoba, kwenda kuona kuku. Mungu akanianyua kutokea Joyful Women Organization. Sikujua nifikirie nitakufa bure, na lakini Mungu ni wa ajabu. Mheshimiwa President, sisi tukiwa Uasin Gishu County tunafurahi. Na ujue tunakupenda. Kwa sababu tunapenda kazi yako ya Jubilee, umetutungia huyu mtoto. Tunakuomba ututungie huyu mtoto wa Jubilee, ili tuweze kuchunga pamoja na wewe. Hatutaki mtu mwenye anampiga pila mawe. Tunataka mchunge yeye kabisa. Hadi tunataka kumlea vizuri. Ili awe mkubwa, atoke primary, aende secondary, aende university, na aende afanye kazi kubwa huyu Jubilee. Mheshimiwa President, sisi tunafurahi, tunawapenda. Tukiwa wamama wa Uasin Gishu County na Nandi, tunawaombea Mungu awabariki. Na kuna kitu moja ambayo tulisema asante. Hii mambo ya kupatia wamama wazae bure, ulifanya kitu ya maana.